problem, Khalwale. You are the problem, and we have to fix you. You are the problem. Don't tell us here nonsense. We'll fix you. Tutaanza kutembelea wewe Khalwale kwanza. Mungu awabariki. Asante sana. Butere hoi. Gen Z power. Asante sasa. Naona tunaenda vizuri. Ningependa sasa kumkaribisha the former governor wa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Familia ikuongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambezo Oparanya, mama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wetu wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kiongozi wa Wiper, magavana wenye wako hapa wote wakiongozwa na gavana Baraza, wabunge wote na wakaazi wa Butere, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie kwa mkono ya mzee mwenye amenda, Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nimekuja hapa kutoa pole zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kutoa pole zangu kwa rafiki yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Watu wa Kakamega mnajua vizuri sana. Mimi nikiwa gavana huko Bungoma nilifanya karibu sana kazi na Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Na mimi nimekuja hapa kama familia ya Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya. And Wycliffe, on my own behalf, on behalf of the people of Bungoma na familia yangu yote, nataka kutoa pole zangu. Pole zangu kutoka Bungoma, kutoka kwa familia na kutoka kwa marafiki wote wako huko Bungoma. Ya pili, mimi nimekuja hapa na nimesikiza vile watu wameongea. Na nimeona hii Kakamega iko siasa kali sana. Hii siasa ya Khalwale na Baraza hii, ara sitaki kuingia hapo. Waacha wanaume wagombane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia baba nimekuwa na yeye. Baba, you are very special. Niliona mheshimiwa wa Lurambi akisema alibomolewa. Na wewe ukampigia simu ukaongea naye. I also want to thank you baba. Wewe vile walinibomolea na familia yangu huko Bungoma, wewe ulinipigia simu na mheshimiwa Oparanya mkanipigia pole, and that was very very special, and I want to say thank you. Ya mwisho baba, you are in a very difficult position. Naungana na mbunge wa Saboti. The position that you are in ni ngumu sana.